Yes, my beautiful people, event ni ile ile Q Award ambayo siku ya leo ni siku kubwa sana. Big day ambayo tuzo tofauti zinatolewa kwa wale wenye vipaji vyao. Yeah, leo niko na mtu mkubwa sana, mtu muhimu sana ambaye before tujaza tuzo yake apate kujitambulisha kwa majina yake. Yes. Mimi naitwa Rafael Ndabaga. Yes, anaitwa Rafael Ndabaga. Rafael Ndabaga, siku ya leo unajisikiaje before watu wajajua ni tuzo gani uliichukua? Siku ya leo najisikia furaha kwanza kwa sababu Mungu amenilinda mwaka mzima leo mwaka mpya. Lakini pia najisikia tena furaha kwa kuwa nimepata tuzo. Wow, guys, do you need another lollipop? Ndio hii hapa sasa. Huyu ndo mtu pekee ambaye ameibuka best male actor of the year ambayo ni edition ya kwanza ya Q Award. Huyu alishinda waigizaji wote wa kiume hapa kambini kwa mwaka huu. Anaonekana kabisa alifanya vizuri. Hii haina kweli, haina lawama. Nini ambacho ungependa kuambia shabiki zako? Mimi ningependa kwanza niwashukuru waandaji wa hii tuzo, waandaji wa award. Yes. Kwa kuwa wamefikiria kitu kizuri kikubwa sana. Tumekuwa kwenye hii tasnia ya filamu muda mrefu sana, lakini tulikuwa tujapata watu ambao wanaweza kukubali kazi ambayo tunaifanya kwa kutupea na si moyo ili kesho tufanye tena vizuri zaidi ya gisi tunafanya. Lakini kwa mwaka huu, kwa mwaka uliopita, sababu ndo walitoa taarifa kwamba hizi tuzo zitakuwa, na mimi nawashukuru kwa kuwa wamekubali, waliangalia kazi ambazo watu walifanya. Kwa kuwa Zaleka tunafanya kazi nyingi sana, lakini nasi pia kama waigizaji hawajataka kutuacha nyuma, wakataka pia watuchukue na sisi tuweze kuwa miongoni mwa watu wa kwanza ambao watafaidia kwa hizi tuzo ambazo walizitoa kwa huu mwaka. So hii ni edition ya kwanza, na kwao kabisa nawashukuru sana. Kwa upande mwingine nashukuru watazamaji, kwa kuwa bila wao sisi hatuwezi kuwepo. Sisi tunapofanya kazi tunategemea watu watuangalie na watufahamu, na wafahamu kile ambacho Mungu atuzawadia kumbe. Na wao pia nawashukuru, lakini pia siwezi kosa kushukuru waigizaji wenzangu, kwa kuwa mimi siwezi kuigiza mwenyewe. Waigizaji wenzangu nawashukuru sana. Nashukuru ma DOP na kila mtu ambaye anapenda kusapoti kazi ya filamu. Mimi kwangu inachukulia kazi. Kwa wengine hawajachukulia kazi, lakini kwangu naichukulia kazi, na siku baada ya siku niko na brand jina langu, sio Malawi, sio Zaleka, lakini ulimwenguni kote. Yes, guys, kama tulivyosema ndo mshindi wa muigizaji bora wa mwaka kwenye edition ya kwanza ya Q Award. Na bado tuko na Zaleka TV online ambaye mtangazaji wako ni Daima David Krigzas aka Doa Flag. Bila kusahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Zaleka TV online, bila kusahau kusubscribe kwenye channel yangu na page yangu, bado ni Doa Flag Krigzas. Shukrani sana mheshimiwa, na tukua tunaomba kwamba next time tukikualika please itikia kipindi chetu. Ya, mimi nipo tayari. Mimi mwenyewe kabisa ni mwana sanaa, naipenda sanaa. Alafu niwaambie ni wadoko zetu wa watazamaji wa Zaleka TV online kwamba mimi nakuwa ni mkimbizi wa kwanza ambaye alifanikiwa kutoka Zaleka na kwenda kuchukua tuzo kwa Malawi. Woohoo! That's another lollipop. That's another lollipop. Mheshimiwa, rudia tena your speech. Mimi nakuwa mkimbizi wa kwanza ambaye nimetoka Zaleka kwenda kuwanyanganya wa Malawi tuzo zao. Sijachukua moja, nimechukua tuzo tatu. Miongoni mwa tuzo tatu, kama mimi binafsi nimechukua mwandishi bora, nikachukua supporting actor bora, afu nikachukua best film of the year, best feature film of the year. Lakini pia sinema yangu yao ya Lisa ikatoa pia director bora Malawi nzima. Wow. Mimi nimemaliza mwaka vizuri, afu naanza tena mwaka vizuri. Kwa muda mfupi tu nimefurahi sana kuchukua tuzo nne mimi kama mimi kwenye movie industry. Nashukuru Mungu kwa hiyo, na nawashukuru sana pia watazamaji wa Zaleka TV online. Tutaendelea kwa pamoja. Asanteni sana. Mr. Rafael Ndabaga, watazamaji wako, niseme shabiki zako watarajie nini baada ya hii tuzo ambayo unaichukua kwa first edition ya Q Award? Watarajie nini mashabiki zako? Mashabiki wangu na watazamaji yote, na waahidi kwamba hapa ni mwendo wa mtoto. Mwendo wa mtoto ni kwamba leo anapopiga step moja, kesho anapiga mbili, kesho kutwa anapiga tatu, hadi siku atasimama imara. Nilivyoanza hii nilivyoanza movie Zaleka, nilikutana na changamoto nyingi sana, lakini sijafunga mikono. Niliendelea kuandika, nikaendelea kuigiza na kushirikiana na watu. Nawaambia kwamba nimeshachukua tuzo ya nyumbani Zaleka. Nimeshachukua tuzo tatu za Malawi kama nchi. Mwaka ujao nachukua tuzo za Afrika, kesho nachukua tuzo Hollywood.
Hiyo mniamini kwa kuwa siku baada ya siku naboresha uandishi, naboresha uigizaji na naboresha pia usambazaji kwa kuwa production hazifanani. Production zangu za 2015 hazifanani za 2020 na za 2021 hazifanani za 2023 na nawaahidi kwamba quality inaendelea kuongezeka kwa kuwa tunaendelea kupiga hatua moja mbele kila siku. Asanteni sana. Nashukuru sana, nashukuru sana mheshimiwa Rafael Ndabaga, best male actor of the year. Shukrani sana mheshimiwa. Asante sana. Wow.